السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nianze kwa kushukuru ndugu zangu wote wametangulia kwa maneno yao mazuri, mashehe kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wangu wameandaa kikao hiki kikubwa, kikao hakilingani na umri wao, hakilingani na umri wao, na hii ni moja miongoni mwa sherehe tunazo ndani ya mji wetu. Hivi ni vikao kitazama maandalizi ya wengine, ndevu zimekwisha geuka rangi, wazee watu wazima, nyumbani hapa vinaandaliwa na vijana wadogo sana. Nimekuta kijana hapa anazungumza ambaye ni mmoja katika viongozi wa maandalizi haya, anatoa neno la ufunguzi, jambo ambalo linaridhisha sana. Mwenyezi Mungu awaridhishe, awadumishe vijana wetu kwenye dhaa, inshallah taala. Pia ni kushukuruni ndugu zangu mliohudhuria, wake kwa waume, katika kikao hiki kikubwa kizuri. Tumefunikwa na malaika wa Allah subhanahu wa taala, lakini Mtume akasema wadhakarakumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anakaa akiwataja kwake kule. Mwenyezi Mungu kwa ujumbe ambao wako naye, tazameni waja wangu wamekaa. Kuna mwenye hajajua saa sita anaiendesha vipi, lakini kakaa kwa ajili yangu. Mwenyezi Mungu kila mmoja kati yetu inshallah amkutanishe na ibada hii kwenye mizani wa mema yake siku ya Kiyama. Ndugu zangu, katika vikao kama hivi tukae tukitafakari, ni neema kubwa, neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kujikuta mtu bado una fursa hizi za kudiriki vikao kama hivi. Ramadhani ndiyo ile imezungumzwa hapa, Ramadhani inakuja. Lakini nani anaweza kuinua mkono akasema nitadiriki Ramadhani? Ngumu shehe wangu, ngumu kuidiriki Ramadhani. Kuna wale ambao kabla ya Ramadhani, kesho Ramadhani tutakwenda Mbamba, tunakwenda kuzini kesho Ramadhani shehe, na labda akazungumza yule mama hawakumbuki, alikuwa jirani yako mwenye kikao 19 hii kaondoka, kesho ni Ramadhani. Mwenyezi Mungu anaona katikati kipindi zake Allah subhanahu wa ta'ala, nani anaondoka kabla, nani amebakiza siku ngapi, nani ni vile anaona Allah subhanahu wa ta'ala. Vikao kama hivi tudiriki takriba ya Allah kwetu sie 12 namba 29 si miezi michache tu. Na mimi ngele kuwa imamu wa swala ya jinaza, dada yetu yule, alafu ghafla analeta na kitoto chake bado kimezaliwa kidogo mbele ya mama yake, takbira ni Allahu akbar, baba na mtoto simezika hivi, dada kule nyuma ukikaa unajifikiri maisha ya moja ya yule mwenzangu kule kaburini. Unaona mtu bado uko na hizi fursa, mjali sana Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, sipoteze hapana. Tumikia haya mashehe wanaeleza mjali sana Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi siendi mbali, ni kuacheni tu na hadithi moja au athar ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amrehemu na baba yake na masahaba wote wa Mtume kwa ujumla. Abdullah ibn Abbas anasema mtu ambaye alikuwa amekaa na Abdullah ibn Abbas, huyo anaitwa Ata ibn Rabah, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Maana amekaa hapo kwenye hicho kijiwe mwanafunzi na mwalimu wake, Ata mwanafunzi, Abdullah mwalimu. Abdullah ibn Abbas anasema kumwambia Ata mwanafunzi wake maneno mazito sana, ala uria kamraata min ahli janna. Hapa ni kuonyeshe mama katika watu wa peponi. Kwa jambo likubwa sana hilo shehe, ni kuonyeshe mama katika watu wa peponi, bado yuko hai anatembea duniani. Abdullah anamwambia kijana wake, hapana, nani usingoje hata kunioneshe, singoje kuniuliza,
Abdullah bin Abbas anamwambia hadhihil mar'atu sauda, huyu mama unamwona anapita mweusi, si baba Mwarabu. Huyu mama unamwona kidunia yuko chini sana, huyu mama amepita hapa mweusi ule anakwenda. Ni mama katika watu wa peponi. Subhana, subhana. Na hii ni moja miongoni mwa heri. Wanazoni wanasema pepo wameigawia watu sampuli mbili. Kuna wale ambao wametajwa na kuashiriwa kwa dalili za wazi kutoka kwa Mtume Muhammad salam, fulani min ahli janna, katika watu wa peponi. Na kuna wale ambao wamejumuishwa kwenye maneno mengi ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyoitaja pepo, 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 kisha kamalizia uiddati lilmuttaqin. Wameandaliwa hiyo pepo wacha Mungu, hawajatajwa na Mtume, lakini sifa zao wakidumu kwenye ucha Mungu wameandaliwa pia hiyo pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika ucha Mungu. Ni kuonyeshe mama katika watu wa peponi. Hadhihi almar'atu sauda, huyu mama mweusi hata amekaa anatoa macho. Ibn Abbas anaendelea anamwambia atat nabiyya sallallahu alaihi wasallam, huyu mama siku moja ambaa, huyu mama alimjia Mtume juu lake rahma abadi, alimjia Mtume fakalat, huyu mama akasema kumwambia Mtume, inni usra'u, Mtume wa Mungu, mimi hapa unaniona nagonjwa na kuanguka. Kuanguka si ndio anaita kifafa? Nagonjwa na kuanguka, inni usra'u, mimi naumwa nagonjwa na kuanguka. Wa inni atakashafu, na mimi napoanguka Mtume wa Mungu nguo zinaniruka. Fahamu inakuja kurudi, labda paja niko wazi, wamenistiri kwa nguo sio yangu, dalili ya kuwa nibakia wazi. Atakashafu, nguo zinanifuka na kuwa sikitambui. Fadhallah bi, Mtume wangu nimekuja uniombee kwa Allah, nina mtihani mkubwa, nimekuja uniombee kwa Allah, hilo tatizo liniondoke, niniepuke. Mtume anamtazama huyu mama. Huyu mazito sana. Mtume akamwambia inshiti, ikiwa utataka daautuwaha, nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniafiyaki, Mwenyezi Mungu akuepushe. Kama utataka mama, una hiari mbili, moja kati ya mbili, uko huru. Kama utataka sawa na ombi lako ni muombe Allah, na nakupa dhamana Mwenyezi Mungu atakuafu na hilo tatizo, nitaondoka. Wa imshiti, hiari ya pili, iwapo utataka sabati, ni wewe kusubiri gonjwa lako hilo udumu nalo, uendelee nalo mpaka kuingia kaburini uko nalo, wala kujanna na una pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiari mbili. Huyu mama akatazama, akamwambia Mtume wangu, nitasubiri, bimaana acha niendelee kuanguka lakini niipate pepo ya Allah. Kama kuendelea nalo ni pepo, basi nitasubiri lakini nipate pepo ya Allah. Wamemaliza, huyo mama kabla ya kuondoka akamsogelea tena Mtume akamwambia, Rasulullah, Mtume wa Mungu, inni atakashafu, gonjwa nimekubali nibakie nalo, madam kuna pepo, lakini sasa hili la kuanguka alafu nguo zinanifuka hivi, nikianguka na kuomba niombee kwa Mungu nianguke vizuri, mwili usibaki wazi, nisitirike kwa sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakashafu, gonjwa nibaki nalo na pepo, lakini nikianguka Allah nisitiri nguo zisiniruke. Mtume anamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi mutafakun alayhi, al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Unaona, ndugu yangu, sawa na muda
tuweke mstari chini ya hayo maneno wa inni atakashafu. Tatizo langu lingine nikianguka nguo zinaniruka na kuomba niombe kwa Allah, hilo Mungu anisitiri, atakashafu, zinaniruka. Hapa ndipo ninalenga sawa na alama za nyakati. Sawa na alama za nyakati. Kwetu hapa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijui, lakini sidhani kama kwetu yamefika, ila mwenye mitandao yako. Mwenye mitandao yako. Labda ulimwenguni, kwetu sidhani kama yamekushafika, labda ulimwenguni. Tizama mama anaomba, atakashafu. Nguo zinaniruka, niombe ama nisitiri, nikianguka nianguke vizuri. Subhanallah. Leo dada unakuta hapana, leo huyu mama kaanguka, fahamu kwanza hana hata nguo zikiondoka, na hivyo hawezi kuadhibiwa kwa hilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu na akili zake timamu anajitengua nguo zake. Alama za nyakati ni mambo. Ninasema sidhani kama gundra hilo au ndipo nyumbani, lakini tunaona kwenye mitandao. Unaona mwenyewe na akili yake, nguo anapengua anatoa mwenyewe na akili yake, labda na mtu wa kurekodi ameleta, anamrekodi. Subhanallah. Halafu atarusha ulimwenguni, unamuona mtu kama alivyozaliwa. Ulimwengu tumo ndani yake, shehe, unajiuliza ni dunia gani tumo ndani yake leo. Mtu kama alivyozaliwa mwenyewe kwa khiari yake, na labda si adabu ukitafuta huyo, unamkuta ni Muislamu kwa baba na babu, kwa mama na bibi, Muislamu. Ajipengua mwenyewe nguo zake. Hiyo nikasema kiongozi wako aliponiuliza nikiwa huko safarini, shehe, mada yako nini? Haraka haraka nikamwambia kuandika mada yangu, Allah akulinde. Hiyo nilikusudia. Haki Allah akulinde na hiyo. Binti yangu, dada yangu, mama yangu, Muislamu, Allah akulinde na uenda wazimu huo. Huo ni uenda wazimu, shehe. Binadamu mwenyewe kujitoa nguo zake, kukaa na labda simu yake imeliweka, akajirekodi yuko kama alivyozaliwa. Halafu sio mambo yanaishia hapo, sawa na alama za nyakati duniani, hata wa mustawa dunia, kwa mustawa wa dunia, duniani watu wamuone. Ndio matatizo makubwa, shehe. Dada, mama, kwa kuyafanya hayo, mtu kuwa na mtazamo wa mbali zaidi. Leo ninayafanya haya ni mimi, na kesho sawa na dunia inavyokwenda, nimefikia na hivyo sasa mama wa wakina fulani, na labda mabinti zangu sasa wanaolewa, naitwa mama mkwe wa fulani. Lakini hivi ulivyojikodi vimo ndani ya siku za watu, shehe. Na kuna wengine hatari sana, labda simu itafuta na hivyo na nini, amekwenda kaseti kwenye kompyuta yake akaweka hivi, imehifadhika mwenye memory ya kompyuta, imehifadhika akaweka hivi. Watoto wanakuwa, mabinti wanaolewa, na labda umekuwa mama ndani ya jimba milako, na hivyo yale ulisahau haya shehe wako imezungumza tauba. Tizama kisaikolojia utakuwa na hali gani, wakati wewe umekaa sasa ni mtu wa tasbihi, umetulia sana, lakini hilo linarushwa tena duniani. Yule wa ile miaka, mkwe wangu ambaye kisha kuoa binti anaona mwili wa mama mkwe wake, visa vyake vya kujana, tizama mama mkwe ndiye huyo. Binti yako unamweka katika mazingira sintofahamu, tatizo dogo vijana wa leo, kwani wewe ni mtu gani? Si nyumba chafu tu, mama yako si ndio huyo, yuko mitandao, nyumba mola ya malaya. Unajikuta umenami mambo ya ajabu sana, shehe. Unatengeneza mazingira ambayo athari yake inakwenda mbali zaidi, lakini mtu hanielewi. Tizama mama
mbali zaidi, itafikia wakati unatazama ya wadhaita kama ningemiliki dunia na vilivyomo nikasakata kila nyumba ambayo ndiye picha yangu nikaiinua kwa thamani kubwa wakaipoteza duniani na havitowezekana. Mtu lazima afikirie huko. Kwa nini mtu kwenda mwenye uenda wazimu wa namna hiyo? Binti, mama, chukua tu nami, mimi ni Muislamu. Unaweza ukaolewa, pensi limewiva, mume ndio huyo na yeye kwenye dini ana matatizo matatizo. Kaa mikoni, mke wangu unaona nikisafiri na kukumbuka, basi lakini kwa nini kukumbuke nisikuone tu kabisa? Kumbe ni kulikoni nikisafiri naweka hata simu na muona mke wangu, wewe unakaa unatikisa huko kama hivyo na nini unakwenda. Lakini hekima inasema mpende mpenzi wako kiasi cha kumpenda, kuna siku moja atakuwa adui yako. Usimalize yote kiasi, kuna siku atakuwa adui. Kama ulimalizia utajuta, unaombaka hata afe huyu kabla hajafungua yote ambayo nilimwambiaga ya kwangu. Kwa hiyo kuwa na akiba. Naona yule mume sasa kumetokea jambo, hauoni adui na huyo ujumba umefungika, lakini anavya kwako ndani ya simu zake. Tuwe na tahadhari zote, tuwe na tahadhari. Ni kurikodi, mimi ni Muislamu, mamezi yetu yawe na mipaka, lakini mimi Muislamu. Licha ya huyo labda kuyatoa ulimwenguni siku na siku kaka kupotea. Mtu atasema labda simu imedondoka ina makode na nini na hivyo. Shehe, weka kode zile zimewekwa kwa teknisie wa China. Kode, kuna wenyewe wanazifungua. Kwa nini zimewekwa na binadamu tu? Kuna binadamu mwingine anakuja kwa kule ya Ibn Ali. Juu ya mduzi kuna mduzi anazifungua. Simu limedondoka umefungua kode na hivyo lazile kode. Aibu zangu hadharani na nini. Sawa na alama za nyakati, tuende na dini yetu, sisi ni Waislamu. Mama huwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ada kashafu, nikianguka sawa, lakini nguo zinaniruka. Anasikitikia. Mama, Mwenyezi Mungu amekulinda, Mwenyezi Mungu amekuhifadhi, Mwenyezi Mungu amekusitiri. Hebu niulize ulizo. Kaka, anapofishwa mwanamume sanda yake, kisheria fiki, shuka ngapi kwa mwanamume? Shuka tatu. Shuka tatu kwa mwanamume. Hiyo, tunafunika ya kwanza, tunafuta ya pili, tunafunika ya tatu, shuka tatu zimeenea. Anapofishwa mama, kwa nani ya haraka haraka shuka tano? Mama, shuka tano. Shekhe, Mwenyezi Mungu amekunani sana, shuka tano. Alafu unajilevua, Mungu kamweka mwae mazingira uheshimike ukiwa hai na uheshimike hata baada ya kufa, shuka tano. Mtu anajilevua na anabakia wazi. Anapopelekwa huyo maiti kule banda kaburini kwa mwanamume, shekhe, tumemfikisha kaburi lake ilo liko tayari. Mwanadamu ndio huyo yuko tayari, jamani leteni muwili, leteni maiti. Wanasogeza maiti ya mwanamume kule kaburini, maiti ya mwanamume juu ya kaburi, wale wenye kuwa ndani. Tunafunika shuka, tunafunua shuka, tunafunua shuka kule kaburi. Huyu si Juma, kwa kumleta tunafunua tu shuka kwenye kaburi. Wote wenye kuwa juu ya kaburi wanaona kinachoendelea. Mleta mbao, leta majani, tuko tunaona. Kuna makaburi ni kwazi. Lakini kwa Fatima, kwa Ramla, leteni maiti. Kadri maiti inapotolewa mjeneza, inasogeza roho na shuka inatembea. Manake na shuka inafunikwa juu ya kaburi. Wale wenye kuwa ndani juu ya kaburi kumpokea ndio wanaye umo, lakini walikuwa hawaoni kitu. Huyu kastirika kwa zile shuka zake tano, na kastirika pia kimafuzo, hata kaburi lake nifunikeni. Wewe uone kama ni matatizo.
malaika mle ndani huyo mnamfunika, usi angekuwa mkosa haya duniani, nyie mnamfunika huyo. Wewe kama uko na sutwa na malaika mle ndani, huyo ni wakufunikwa shuka, huyo mko mnafunika kaburi lake, huyo ajipembua duniani akajiweka wazi dunia, huyo mnafunika huyo. Unaona wanakwenda wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakusitiri na kukuheshimu katika uhai wako na hata baada ya kufa kwako. Kumbe mtu jisitiri sana. Ndiyo nikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Allah kulinde, Allah kulinde. Ulimwengu wa leo ndio za nyakati. Tumo ndani ya ulimwengu mzito sana. Ulimwengu mzito sana, inaomba nguvu kubwa. Inaomba akili kubwa kusema mtu kujidhibiti mwenyewe na kudhibiti watu wake. Inaomba akili kubwa ulimwengu wa leo. Sawa na vita ambayo iko duniani, dhidi ya imani. Sio vita ya maslahi ya kisiasa, vita dhidi ya imani. Inaomba nguvu kubwa. Nguvu kubwa. Unaona mfano mdogo. Rais anapopangilia tarehe 15 mwezi wa 4 nitakuwa na msafara Boinga, rais wa nchi. Sio kwamba tarehe 13 mwezi wa 4 ndio maandalizi ya raza ya Boinga. Kuna kitu kinaitwa protocol. Manake kabla ya ile tarehe labda mwezi na ziada, wako wanapanda teremka Boinga bila hata watu kujua. Imani rais atakusudia msafara kule bila watu kujua. Pakoje Muhinga, raisi anasemwaje, hii agenda analeta Muhinga, je inapafaa, twende tukapanurusi, na hivyo na nini protocol, panda jelimu. Mpaka ile 15 inafika raisi huyo, kapanda Muhinga. Ama analizi yamefanyika kabla. Huu mfano unaupeleka kidini kwenye mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposwali ukafikia kwenye tashahudi, ule mwisho innaka hamidum majid. Lakini kabla ya kutoa salamu, masahaba wanasema alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yastaghif, anajitika kwa Allah min arba na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr. Moja, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na adhabu za kaburi. Wa min adhabi an-nar. Najikinga kwako na adhabu ya moto. Wa min fitnati al-mahya wal-mamat. Najikinga kwako na mitihani, misukosuko, fitna za uhai na zile za kufa. Nne, wa min fitnati al-masihi dajjal. Na najikinga kwako na shari za shaitani huyo mbaya, masihi dajjal. Najikinga kwako. Unaona? Hili na nne, tizama ile protocol. Ndiyo kiongozi mkubwa wa hadithu huyo masihi dajjal. Wewe hiyo ni protocol leo. Alama za nyakati zikuonyeshi kuwa kuna vita kubwa sana duniani leo. Ni maandalizi yanaandaliwa shetani mkubwa. Vile vile rais shetani anaandaliwa protokoli na taarisha namna ya kuwaua imani za watu. Manake kiongozi yake asipate usumbufu mkubwa. Watu wamekwisha kufa kufa kiimani. Protokoli inafanya kazi. Si leo shehe. Fuati mitandao, alama za nyakati. Uganda, rais wa Uganda kwenye meza mswada ndio wa mashoka. Na shinikizo linakuja, bwana wewe ukisaini ilo kuwa unayakataa hapo kwako utakiona na misaada yetu tutazimia. Kamera za duniani ziko zinamtazama. Kuja kwenye meza na gani kwenye hiyo mswada wenyewe. Kalamu ushenzi wa namna hii hapa kwangu hakuna. Zimieni misaada yenu wote ni ambani. Unaona, protocol ziko zinatumika. Ni Uganda. Sio Uganda, ni hapa kwetu. Nchini hapa, rais wetu amejisemea pia hilo. Usho, mwa protocol. Kama hufanyi, utakiona. Vile vile masihi dajjal. Kama hunikubali kuwa mimi Mungu na hilo utakiona. Ile ile akienda. Sawa, tunakwenda. Uko wapi katika kulea imani yako na kujiweka sawa? Unahitaji akili kubwa na nguvu kubwa. Dunia iko kwengine. Dunia hii iko kwengine. Ndio ushoga. Ushoga. Ambapo ni jambo shehe linaweza kutusumbua hata misikitini. Unajua?
kutusumbua vipi? Watu swala hiyo, wakina mama ndio wako huko huko, wanageuka wanamuona pembeni yao baba amekaa na ndevu zake na yeye huyo kwa kina mama. Imam, mwanaume anachangilia huko, mimi sio mwanaume, mimi ni wa fulani. Wewe ni kama tatizo. Waona ushoga dazi lake. Tatusumbua hata misikitini. Mimi ni mke wa fulani. Wewe ni mke wa fulani. Mbona mwanaume? Mwana unatatizo. Matatizo shehe. Kinyume chake vile vile mkapokea mama huku kwa wanamume, akakwambia mimi ni mwanamume. Mimi sio mama, mimi ni mwanamume. Dunia kwenye iko leo. Akifikia miaka 18 yuko huru kujigeuza maumbile, kuchagua nataka kuendelea kuwa mwanamume au kujigeuza mwanamke. Dunia leo inaweka sahihi kwa shari na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutazame imani yangu na familia yangu ninaendea vipi? Mbona mawimbi yamekuwa makubwa zaidi? Tunakwenda wapi? Ndio hii imani itapata salama mbele ya Allah. Inaomba nguvu kubwa na akili kubwa, watu kujiandaa, kujiweka sawa. Mama, dada, nimesema katika mada yangu Allah kulinde na haya mapotofu ya namna hii, ili mtu ajikute kwenye imani yake anakwenda salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namalizia, tizama dunia kwenye imefikia leo. Unaona simu hili, kila mtu kwenye simu yake, labda wachache utakuta ana kodi. Na leo kumekuja teknolojia, kuna simu kodi ya simu yake ni uso wake mwenyewe. Si hivyo shehe? Kodi yake sio kwamba ataweka kidole ndani, nikitazama tu inafunguka. Na ukileta wewe uso wako haikubali. Sababu ni mimi ndio mwenye nayo, kodi yake ni uso wangu mimi. Umekuja. Leo hayo wameyahamisha katika kupotosha kimalezi. Kimalezi. Kuna vyombo vinaitwa tablet. Watoto wanavitumia, mtu anajinunulia mtu tablet ya kuchezea, yote nani, uzunguzungu mwingi unakwenda bila kutazama tahadhari. Kile chombo wakaweka hapo. Baadhi ya mambo ambayo ni makubwa kwa yule mtoto, mambo ya watu wazima tu ndani wakayaweka huko. Mwenye tablet ya mtoto. Mtoto wadogo. Wewe baba umekaa kule unaona katoto wako kamekaa anacheza na tablet huko na hesabu, kamesubaka na watizama wazazi, kamekaa mdomo wazi. Ule mtoto nini, mbona changamki kama kawaida? Kako kanazubaka anatizama kanazama tablet yake kanageuka kule. Kuna kitu kando mtoto yeshikwa na kitu. Baba wewe ukija ukisogea tu kivuli chako utafika hata mzuri. Inarudia kwenye game za mtoto za utotoni za kawaida. Tizama wa jamaa sisi watikoshe. Kwa sababu uso wako wewe sio wa hayo hayo tumeandaa tunawalenga watu rasmi. Wewe unakuja kuchungulia nini? Kwetu tumeshamaliza. Tunataka uso wako kwa bwana mdogo ndio kaone hayo. Unaona? Kuna ni vya kawaida. Unarudia kwa kimeza yako na kapu. Lakini ukiondoka yanarudi. Kale katoka mtizama, kanaotizama. Kanatizama, kanadua. Maana ulimwengu wao umeingia leo. Kwenye mambo kwenye umehijia. Vita ni kubwa na mapambano si mepesi shehe. Inaomba mtu namna gani analinda imani yake. Namna gani akili yake inakuwa kupambana na haya mawimbi. Vipi navuka salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadi nakwenda nini. Kwa hiyo mama, dada, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Mungu alinde nyumba zetu. Unaona kuingiwa na uchafu wa namna hii ndani ya majumba, ili tuvuke salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad.